Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kenyan Media. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama, Mwenyezi Mungu anazidi kuwapigania. Karibu tena ili niweze kuwasogezea yale ambayo nimeweza kuandalia. Asante kwa hiyo support ambayo mnazidi kunipea, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Ninasema kwamba it's road to 100,000 subscribers. Kwa hivyo ukitaka kitu hichi kiweze kugrow, please share content hii kuelekea kwa grupu moja peke yake. So nimekuwa nikipata SMSs pamoja na chats upande wa WhatsApp. Wengi wakiniuliza Mr. Eagle Ezra. Kuko na wabunge 291 ambao waliweza kusign ama waliweza kutia signatures kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Tungependa kuwajua ni akina nani hawa. Utuonyeshe picha zao. Utueleze constituencies ambazo wanatoka. Na utuambie ni chama kipi ambacho wanatoka. So kwa sababu nyinyi ndio mmeweza kuniweka hapa, nimeweza kukaa karibu siku nzima nikaanalyze, nikatafuta constituencies, katafuta chama, picha zao. So kila ambacho ninakuomba ni uweze kuniruhusu ni kusomea hawa wabunge 291 ambao waliweza kutia signatures kumimpeach Rigathi Gachagua, na wamepewa 300,000 each kumobilize, kukusanya vijana kwenye ground kukubali kwamba Rigathi Gachagua aende nyumbani. But the same MPs hawawezi wakapeleka miswada ya maendeleo bungeni. The same MPs hawawezi wakatuundia barabara. The same MPs hawawezi wakakataa Rais William Ruto asiuze JKIA kuelekea India, kwa sababu wako na mamlaka ya kukataa. The same MPs hawawezi wakakataa Rais Ruto asituletee housing levy. The same MPs ndio wanatuletea ushuru mkubwa. But hawana muda wa kupunguza ushuru na mambo mengine kama vile kuunda ajira kwa vijana, but wako na muda wa kuweza kuimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. So Wakenya wanasema kwamba wote wanafaa kwenda pamoja nyumbani. Wote wawili wanafaa kwenda wote nyumbani. Sio mmoja aende aache mwingine. Ninaomba nianze na mbunge wa kwanza mwenye aliweza kuwasilisha mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, mwenye anaitwa Ecomas Mwangi Mtuse. Ecomas Mwangi ama Mwingi Mtuse anatoka katika constituency ya Kibwezi North. Huyu ndiye yule ambaye aliweza kuwasilisha mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Number 2, mbunge ambaye aliweza kutia signature anaitwa Owen Baya kutoka Kilifi North, na ni mbunge wa chama cha ODM. Owen Baya ni mbunge kutoka Kilifi na ni mbunge wa chama cha ODM. Mbunge wa tatu mwenye aliweza kutia signature Gachagua aondolewe mamlakani ni Japheth Nyakundi. Japheth Nyakundi ni mbunge wa Kitutu Chache North kutoka kwa chama cha UDA ama ukipenda UDA chake Rais William Ruto. Mbunge wa nne anaitwa Matthias Robi. Matthias Robi ni kutoka eneo bunge la Kuria West. Matthias Robi ni kutoka kwa chama cha UDA. Number 5, mwenye aliweza kutia signature Gachagua aende nyumbani, Kimani Ichungwa. Kimani Ichungwa ni kutoka constituency ya Kikuyu, chama cha UDA, na ni miongoni mwa wale watu watatu ambao niliwaeleza wanakisiwa kuja kuchaguliwa, mmoja wao aweze kuchaguliwa kuwa deputy president wa taifa la Kenya endapo watamfukuza Rigathi Gachagua nyumbani. Mbunge namba 6
anaitwa Dawood Abdul. Dawood Abdul anatoka North Imenti, ama anatoka Imenti North, kutoka kwa chama cha Jubilee. I think hicho chama ni chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na hawa ni wale ambao waliweza kutoroka kutoka kwa chama cha Jubilee wakaingia ndani ya serikali. Mbunge namba 7 anaitwa Patrick Munene. Patrick Munene anatoka Chuka Igamba Ngombe. Patrick Munene ni kutoka kwa chama cha UDA. Huyo ni kutoka Mlima Kenya. Mbunge namba 9, namba 8, Eric Wamumbi. Eric Wamumbi ni kutoka eneo bunge la Mathira, chama cha UDA. Unajua nashangaa nini? Eric Wamumbi kuanzia 2017 up to 2022 alikuwa MCA. Because Rigathi Gachagua alikuwa anaenda kukua deputy president, akaweza kumchagua achukue nafasi yake. Sorry, Gijindi aliweza kushika Eric Wamumbi mkono. Kisha Eric Wamumbi hakukuwa na pesa za kampeni, Rigathi Gachagua akampea pesa za kampeni. Sasa hivi Eric Wamumbi ndiye anasema kwamba Rigathi Gachagua aende Mathira nyumbani kwao. Namba 9 mwenye aliweza kutia signature cha anaitwa George Kariuki. George Kariuki ni kutoka Ndia constituency na ni mbunge wa chama cha Jubilee chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Namba 10 ni mbunge Daniel Karito. Daniel Karito ni kutoka eneo bunge la Igembe Central na ni mbunge kutoka kwa chama cha Jubilee chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Namba 11 mgongoni, Dorothy Mtoni. Dorothy Mtoni ni mbunge mteule ama ukipenda nominated MP under UDA party. Number 12, Mwangi Kiunjuri. Mnajua nacheka nini? Nitawaeleza. Mwangi Kiunjuri ni mbunge kutoka upande wa Laikipia East ndani ya chama cha UDA. So Mwangi Kiunjuri ni miongoni ambao wanasema kwamba Rigathi Gachagua waweze kuelekea Mathira aende kulima. So kitu ambacho kilifanya nikacheka, ninakumbuka 2017. I think it was 2017 or 2018. Uhuru Kenyatta chose Mwangi Kiunjuri as the cabinet secretary for agriculture. At that time, Rigathi Gachagua was the Mathira MP. I saw a certain post. Rigathi Gachagua congratulated and thanked Uhuru Kenyatta for choosing Mwangi Kiunjuri as agriculture CS. So kipindi hichi ndiye anaslota Rigathi Gachagua. Namba 13, Mburu Aburi. Mburu Aburi anatoka upande wa Tigania East na chama ni cha UDA. Namba 14, Elizabeth Kairemi. Elizabeth Kairemi ni women rep wa Meru County kutoka kwa chama cha UDA ama ukipenda UDA cha Rais William Ruto. Namba 15, Edwin Gishuki. Edwin Gishuki ni mbunge wa Mathioya na kutoka kwa chama cha UDA. Edwin Gichuki ni mbunge wa constituency ya Mathioya. Namba 16, Rindikiri Mugambi. Rindikiri Mugambi ni mbunge wa Buhuri constituency kutoka kwa chama cha Jubilee cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Namba 17, Jane Kagiri. Jane Kagiri ni women rep wa Laikipia kutoka kwa chama cha UDA. So huyu ndiye aliweza kuchukua nafasi ya Kate Waruguru, I think, kama sijaweza kukosea. Ha? Kwa sababu
2017 up to 2022 Ketu Waruguru ndiye alikuwa women rep, but during the nomination Jane Kagiri akaweza kukua mshindi. Ketu Waruguru hakuweza kushinda tiketi ya chama cha UDA, kwa hivyo William Ruto akamwambia tampanga, maka sasa hivi hajaweza kumpanga. Number 18, Ann Muratha. Ann Muratha ni women rep wa kaunti ya Kiambu kutoka kwa chama cha UDA na ni kutoka Mlima Kenya. Hao watu unasikia ni kutoka upande wa Mlima Kenya ndio wanataka Rigathi Gachagua aweze kuenda nyumbani. Number 19, John Paul Mwirigi. John Paul Mwirigi ni mbunge wa Igembe South kutoka kwa chama cha UDA. Number 20, David Gikaria. David Gikaria ni kutoka kwa chama cha UDA na ni mbunge wa Nakuru Town East. Unanielewa wapenzi watazamaji? 21, John Kirago ni mbunge wa Limuru kutoka kwa chama cha UDA. Mary Maingi number 22, mbunge wa Mwea kutoka kwa chama cha UDA. Number 23, Alice Nganga, mbunge wa Thika Town kutoka kwa chama cha UDA. Hao ni wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya. Number 24, Wambugu Wainaina kutoka eneo bunge la Othaya. I think Othaya ni nyumbani kwake rais wa awamu ya tatu, hayati mzee Mwai Kibaki. So Wambugu Wainaina akasema kwamba Rigiji pure box uende Mathira Nyeri. Number 25, Machua Waitaka kutoka Kiambu, chama cha UDA. Mashua Waitaka ni kutoka Kiambu, chama cha UDA. Number 26, Kuria Kimani. I think huyu ni mbunge mwenye nyumba yake iliweza kuchomwa kwa kupitisha mswada wa bajeti wa mwaka 2024-2025. Unajua kuna wale wabunge ambao waliweza, wengine walipigwa mawe, wengine mahali yao yakaharibiwa, kama vile Kimani Ichungwa afisi yake iliweza kuchomwa ya CDF. Huyu Kimani Kuria nyumbani kwake paliweza kuchomwa kwa kuweza kupitisha mswada wa bajeti wa 2024-2025. Kimani Kuria anatoka eneo bunge la Molo kutoka chama cha UDA. 27 ni George Gitonga, mbunge wa Taraka kutoka kwa chama cha UDA. Namba 28, Simon Nganga. Simon Nganga ni mbunge wa Ruiru. Ni mbunge wa Ruiru kutoka kwa chama cha UDA. Na hii ni Mlima Kenya. Namba 29, John Kiarie. John Kiarie ni mbunge wa Dagoret South kutoka kwa chama cha UDA. I think huyu ni yule mbunge mwenye aliweza kuambia Gen Z hakuna kitu yenye mtafanya. Hakuna kitu ambacho mtafanya, lakini ngoja asalimiwe. Ilibidi akaomba msamaha. Aliandika barua online Twitter akiomba msamaha. So huyu John Kiarie ni mbunge wa Dagoret South. Namba 30, Shadrack Mwiti kutoka South Imenti, chama cha UDA. Namba 31, Joseph Wainaina. Huyu ni nominated MP chama cha UDA cha Rais William Samoei Arap Ruto. Namba 32, Betty Maina Muranga Women Rep kutoka kwa chama cha UDA. Kwa wale ambao hamjui, Betty Maina ni mke wake mbunge wa Mathira ambaye anaitwa Eric Wamumbi. So katika hili bunge la 13 tuko na wachumba wawili. Tuko na familia moja ambayo ni wabunge. Unanielewa wapenzi watazamaji? Women rep wa Muranga pamoja na mbunge wa Mathira waliweza kuona. And in fact
mtu ambaye alienda kunegotiate mahari ambayo alitoka kwa kina Eric Wamumbi kuelekea kwa kina msichana mwenye anaitwa Betty Wainaina ni Rigathi Gachagua. Number 33, Geoffrey Ruku kutoka Mbeere North. Geoffrey Ruku ni mbunge wa Mbeere North na aliweza kutia signature cha Gachagua aende nyumbani. Number 34, GG Kagombe. GG Kagombe ni mbunge wa Gatundu South. Gatundu South, chama cha UDA. Number 35, Julius Taitumu ni mbunge kutoka Igembe North, chama cha UDA. Au wote ni kutoka Mlima Kenya. Number 36, Duncan Maina, mbunge wa Nyeri Town kutoka kwa chama cha UDA. Number 37, Zakaria Kwenya Tuku, mbunge kutoka Kinangop, chama cha Jubilee chake rais mstaafu Uhuru wa Kenyatta. 38, John Njuguna, mbunge wa Kiamba kutoka kwa chama cha UDA chake rais William Samoei Arap Ruto. 39, John Mutunga, mbunge wa Tigania West, chama ni cha UDA chake rais William Ruto. Number 40, Junet Mohamed, mbunge wa Suna East kutoka kwa chama cha UDA. Nikikumbuka jinsi ambavyo Junet alikuwa na tuzo William Ruto na sasa hivi wanafanya kazi pamoja. By the way, siasa usiweke kwa haru. Usishangae wakimbichi Rigathi Gachagua alafu wakimaliza mwaka moja nje tena wamweke kwa serikali. Usishangae. Lakini sijui kama Gachagua atakubali. Number 41, Mohamed Abdikadir, mbunge wa Lagdera kutoka kwa chama cha ODM. Number 42, Kuno Yakubo Ado, mbunge wa Bura kutoka kwa chama cha Upya Party. Upya, UPIA Party. Number 43, Richard Njonga, mbunge kutoka Kilifi South, chama ni cha ODM. Number 44, Guyo Ali Wario. Guyo Ali Wario ni mbunge wa Garisen kutoka kwa chama cha ODM. Number 45, Ruweida Obo. Ruweida Obo ni mbunge kutoka upande wa Lamu East, chama ni cha Jubilee. 46, Hamis Chome Abdi. Hamisi Chome Abdi ni mbunge wa Voi MP, ama ukipenda mbunge wa Voi kutoka kwa chama cha Wiper Democratic Movement Party ambacho kinaongozwa naye Stephen Kalonzo Musyoka, mwenye alikuwa amesema kwamba hataweza kuruhusu wabunge wake waweze kuchangia kumuondoa Rigiji mamlakani. Number 47, Abdikadir Mohamed, mbunge kutoka chama cha ODM. Number 48, Zamzam. Zamzam, kidogo, Zamzam Mohamed kutoka kwa chama ama ni women rep wa kaunti ya Mombasa, chama cha ODM. 49 ni Rashid Bedizimba. Bana kuna majina kwa hii dunia. 49 ni Rashid Bedizimba, mbunge wa Kisauni kutoka kwa chama cha ODM. Number 50, Said Buya ni mbunge wa Galole kutoka kwa chama cha ODM. Kwa hivyo katika mswada ambao uliweza kuwasilishwa bungeni kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, unaona chama cha ODM nacho kiliweza kuchangia. Chama cha Wiper vile vile kiliweza kuchangia.
Namba 51 Peter Sheke ama Peter Shake ni mbunge kutoka Mwatate, chama cha Jubilee cha Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. Namba 52 Peter Masara ni mbunge wa Suna West. I think hii ni kutoka chama cha ODM. Namba 53 Mishi Mboko ni kutoka Likoni Women Rep. I think ni kutoka Likoni, kutoka kwa chama cha ODM. Number 54 Joyce Bensouda, mama mkali kabisa, Joyce Bensouda, Women Rep wa Homa Bay, chama cha ODM cha Rais, oh, cha Raila Odinga. Number 55 Fatuma Masito Hamisi, Women Rep kutoka kaunti ya Kwale. Number 56 Mohamed Mashele ni mbunge wa Mvita kutoka kwa chama cha ODM. Number 57 Joshua Aduma Ogur ni mbunge wa Nyakach kutoka kwa chama cha ODM, aliweza kutoa signature yake kumimbichi Rigathi Gachagua. Number 58 Jerusha Mumanyi, Women Rep wa kaunti ya Nyamira, chama cha Jubilee cha Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. 59 Lilian Gogo, mbunge wa Rangwe kutoka kwa chama cha ODM. Number 60 Mili Odhiambo, mbunge wa Suba North, alafu chama ni cha ODM. Nanielewa penzi watazamaji. Ukiendelea kuteremka chini, 61 Irene Mayaka, huyu ni mbunge mteule wa chama cha ODM. 62 Dickson Maungu, mbunge wa Luanda kutoka kwa chama cha DAPK chake Eugene wa Malwa. Number 63 Joshua Oron ni mbunge wa Kisumu Central kutoka kwa chama cha ODM chake Raila Odinga. Number 64 Walter Owino ni mbunge wa Awendo kutoka kwa chama chake Raila Odinga. 65 Patrick Osero ni mbunge kutoka Borabu, na ni chama cha ODM. Number 66 Nolfason Obadia Baronko ni mbunge wa Bomachoge Borabu kutoka kwa chama cha ODM. Bado homa ijaweza kupona, mtaniruhusu. Tulikuwa tumefikia wapi? Tulikuwa tumefika Nolfason Obadia Baronko, number 66. Number 67 Mark Nyamita, inaomba msamaha. Mark Nyamita ni mbunge wa Uriri kutoka kwa chama cha ODM, aliweza kutia signature Gachagua aende nyumbani. Number 68 Tom Odege ni mbunge wa Nyatike kutoka kwa chama cha ODM. Number 69 Jisairo Ombane Cliff, mbunge kutoka Kitutu Masaba, chama cha ODM. Number 70 Oku Kaunya, mbunge wa Teso North kutoka kwa chama cha ODM chake Raila Odinga. Number 72 Charles Were ni mbunge wa Kaspool kutoka kwa chama cha ODM chake Raila Odinga. 73 Fatuma Mohamed ni Women Rep wa Migori County na ni independent candidate, so ni independent Women Rep, hana chama. Number 74 Paul Abur, mbunge wa Rongo, chama cha ODM.
Number 75, Twalib Badi. Twalib Badi ni mbunge wa Jomvu kutoka kwa chama cha ODM. Number 76, Charles Ochieng ni mbunge kutoka kwa chama cha ODM. 77, Kalib Hamisi, mbunge wa Saboti kutoka kwa chama cha ODM. Nimeshangaa watu wengi wanasema oh, impeaching Rigathi Gachagua is against the constitution, and Kalib Hamisi mwenye anasema eti kwamba impeaching Gachagua is against the constitution ndio ameweza kusaini Gachagua aondolewe mamlakani. 78, Elisha Odhiambo, mbunge wa Game kutoka kwa chama cha ODM. 79, Farah Maalim, mbunge wa Dadaab kutoka kwa chama cha Wiper chake Stephen Kalonzo Musyoka. Number 80, Elijah Memusi, ama ukipenda Elijah Memusi Kanchori, mbunge wa Kajiado Central kutoka kwa chama cha ODM. 81, Kakuto Hamisi ni mbunge wa Kajiado East kutoka kwa chama cha ODM vile vile. Number 82, Aden Mohamed, mbunge wa Wajiri South kutoka kwa chama cha ODM. 83, Rafael Wanjala ni mbunge wa Budalangi. Chama cha ODM. I think hapa Budalangi ni nyumbani kwake Ababu na Mwamba. Nakumbuka kuna kipindi ambapo Ababu na Mwamba alikuwa ni mbunge pale. 84, Peter Orero, mbunge wa Kibra chama cha ODM. 85, Martin Winu, mbunge wa Ndiwa chama cha ODM. 86, Peter Kaluma George, mbunge kutoka Homa Bay Town kutoka kwa chama cha ODM. 87, DJ Kajwang, mbunge wa Ruaraka chama cha ODM. 88, Chiforomodo, Chiforomodo Magale, mbunge wa Lunga Lunga chama cha UDM, sio UDA, UDM. Number 88, Donya Doris Aburi Toto, mbunge wa Kisii ama ukipenda Kisii Women Rep kutoka kwa chama cha Wiper. Number 90, Stephen Mogaka. Stephen Mogaka ni mbunge wa West Mugirango kutoka kwa chama cha Jubilee. 91, Felix Odiwur ukipenda Jalango kutoka kwa chama cha ODM, mbunge wa Langata. 92, Geoffrey Odanga ni mbunge wa Matayos chama cha ODM. 93, Tim Wanyonyi, mbunge wa Westlands chama cha ODM. 94, Christine Umbaka, Women Rep wa Siaya chama cha ODM. 95, Hussein Waitan ni mbunge wa Mandera East kutoka kwa chama cha ODM. 96, George Aladwa Makadara MP chama cha ODM. 97, Joseph Oyula, mbunge wa Butula kutoka kwa chama cha ODM. 97, Joseph Oyula, Butula MP ODM. 98, John Bwire Okano Taveta MP kutoka kwa chama cha Wiper. 99, Omar Mwingi, mbunge wa Changamwe kutoka kwa chama cha ODM. 99, Catherine Omanyo, yani 100, Catherine Omanyo, mbunge wa ama Women Rep wa Busia County kutoka kwa chama cha ODM. Number 9, Danson Mwashako ni mbunge wa Gundanyi kutoka kwa chama cha Wiper. 102, Innocent Mugabe
bunge kutoka upande wa Likuyani, chama cha ODM. 103 Charles Nguna ni mbunge wa Mwingi West wa Ipapati. 103 Charles Nguna, okay, Mwingi West Waipa. 104 tuko na LC Muhanda, Kakamega Women Rep. 105 Sunkuli, JL Sunkuli ni mbunge wa Kirigoris kutoka kwa chama cha KANU. 106 Odgun Siadi ni Women Rep wa kaunti ya Garissa kutoka kwa chama cha Jubilee. 107 John Ariko, Turukana South MP kutoka kwa chama cha ODM. 108 ni Tindi Mwale, mbunge wa Butere kutoka kwa chama cha ODM. Mumeona ile juice ambayo mnanitumia? 109 Otiende Omolo, lawyer, mbunge wa Rarieda MP kutoka kwa chama cha ODM. 110 Christopher Aseko Koisero, constituency, mbunge wa chama cha ODM. 111 Nabuini Ekuom ni mbunge wa Turukana North, chama cha ODM. 112 Nicholas Gikor Nikon, Turukana East, chama cha Jubilee. 113 Farah Yusuf Muhammad kutoka Wajir West ni mbunge wa Wajir West, ni mbunge wa chama cha ODM. Alafu 114 tuko na Abdikadir Hussein aliweza kutia signature cha Gachagua aende nyumbani. 115 tuko na James Oyo Muhoroni MP. 116 tuko na Sara Korere Laikipia North MP, chama cha Jubilee. 117 tuko na Mohamed Omulheri Mohamed, nominated MP from ODM party. 118 James Nyikal, mbunge wa Seme, chama cha ODM. 119 Daniel Manduku ni mbunge wa Nyaribari Masaba, ODM party. 120 ni Mohamed Ado, mbunge wa Wajiri South kutoka kwa chama cha ODM. 121 Wario Guyo, mbunge wa North Hor. Hey, kuna nchi ambayo inaitwa North Hor kutoka kwa chama cha KANU. 122 Paul Katana, mbunge wa Kaloleni, chama cha ODM. 123 Maurice Kakai Kiminini MP, DAPK party chake Eugene Wamalwa. 124 Emmanuel Wangwe kutoka na Vaholo, chama cha ODM. 125 Bernard Shinali, mbunge wa Ikolomani, chama cha ODM. 126 Nabii Nabwera kutoka Lugari, ODM party. 127 Patrick Makau, mbunge kutoka upande wa Mavoko, chama cha Wiper. 128 Shakil Shabar, Shakil Shabir, mbunge wa Kisumu West kutoka kwa Independent party. 129 Aden Keinani ni mbunge wa Elders, chama ni cha Jubilee. Aden Dinan, I think huyu ni yule mwenye ameweza kupata pigo baada ya chama cha Jubilee kurejeshwa kwake Uhuru Kenyatta, because walikuwa wamechaguana wakuwe chairman, mwingine akae chairperson, vice chairman.
130 Fatuma Jeho ni women rep wa Wajir kutoka kwa chama cha ODM. 131 Amina Mnyanzi kutoka upande wa Malindi chama cha ODM aliweza kutia signature. Mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua ni nyumbani. Namba 132 Gertrude Mbeyu. Gertrude Mbeyu ni women rep wa Kilifi kutoka kwa chama cha ODM. 133 Adipo Okuome Karachuonyo MP from ODM. 134 Abdi Omar Balambala MP chama cha ODM yani cha Jubilee. 135 Tom Oluoch mbunge wa Mathare chama cha ODM. 136 Beatrice Elachi Dagoretti North from ODM party. Samuel Arama 137 Nakuru Town West MP from Jubilee party. 138 Guyo Jaldesa from Yale MP Upia party. 139 Anthony Kibagendi Kitutu Chache kutoka wapi huko? Kitutu Chache South ODM party. 140 Samuel Atandi kutoka upande wa Alego Usonga ni mbunge kutoka kwa chama cha ODM cha Raila Odinga. 143 Johnson Maya ni mbunge wa Mumias West kutoka kwa chama cha ODM. 143 Kipiegon Joanna ni mbunge wa Emurua Dikir chama cha KANU. 145 Omboko Milemba Emuhaya kutoka kwa chama cha ANC cha Kemsali Mdavadi. 146 Marwa Maisori ni mbunge kutoka upande wa Kuria East kutoka kwa chama cha UDA. 147 Moses Kirima Centro Imeti kutoka kwa chama cha UDA. 148 Lydia Haika. Lydia Haika I think ni women rep wa Taita Taveta kutoka kwa chama cha UDA kama sijaweza kukosea. 149 Adan Haji Yusuf ni mbunge wa Mandera West. Unanielewa wapenzi watazamaji? Mumina Bonaya, women rep wa Isiolo kutoka kwa chama cha Jubilee. 151 Charles Gisome Gimose, not Gisome, Charles Gimose Hamisi MP kutoka kwa chama cha ANC. 152 Mohamed Tubi kutoka Isiolo South chama cha Jubilee. 153 Zahir Zanda Nyaribari Chache MP UDA member. 154 Clement Lawyer mbunge wa Sabatia kutoka kwa chama cha chama kompyuta yangu imeweza kuruka kidogo chama cha UDA. 155 Zuleika Harun kutoka yani ni mbunge ambaye ni nominated Zuleika Harun. 156 Jackson Lekumontare majina Jackson Lekumontare ni mbunge wa Samburu East kutoka kwa chama cha KANU by the way. 157 Anthony Kenga mbunge wa Rabai kutoka kwa chama cha PA. 158 Bashir Abdullahi Sheikh mbunge wa Mandera North kutoka kwa chama cha Jubilee. 159 Didmas Baraza Kimilili MP UDA mwenye anasema kwamba Rigiji lazima aende nyumbani kwa sababu ameweza kuiba pesa. Yeye aliweza kununua ndege juzi, alitoa wapi pesa? Kwa sababu hakuna yule ambaye anachimba pesa. 160
Malulu Injendi ni mbunge wa Malava kutoka kwa chama cha ANC. 161 Geoffrey Mlanya ni mbunge wa Nambale kutoka Independent Party. Tuko na Frederick Ikana ni mbunge wa Sinyaru. 163 Titus Hamala ni mbunge wa Lurambi kutoka kwa chama cha ODM. 164 Joseph Denar Hamisi ni nominated MP kutoka kwa chama cha ANC chake Musalia Mudavadi. 165 Kivai Kagesi ni mbunge wa Viiga kutoka kwa chama cha ANC chake Musalia Mudavadi, mtoto wa Ana. 166 Vincent Musioka ni mbunge wa Mwara kutoka kwa chama cha Maendeleo Chap Chap chake Alfred Mutua. 167 Fabian Muli ni mbunge wa Kangundo kutoka Maendeleo Chap Chap chake Alfred Mutua. 168 Caleb Mule Machako Town Maendeleo Chap Chap chake Alfred Mutua. Aya, 169 tuko na Joshua Mwalio ni mbunge wa Masinga Independent. 170 Rachel Nyamai ni mbunge wa Kitui South. Kitui South kutoka kwa chama cha Jubilee. 161 Nimrod Mbai Kitui East UDA MP. 173 tuko na Dido Raso Saku MP. Dido Raso ni mbunge wa Saku na aliweza kutia signature cha kwamba Gachagua aende nyumbani. 173 Joseph Lekuton ni mbunge wa Laisamis kutoka kwa chama cha UDM, sio UDA, UDA, UDM. Tuko na 174 Silvana Susuru Mugirango South kutoka kwa chama cha UDA. 175 tuko na Abdisarat Ali nominated UDA MP. 176 Abdul Haru Mandera South chama cha UDM. 177 Irene Njoki Bahati MP Jubilee Party. 178 na Nebat Muliuki kutoka Mbeere South. 179 George Gachagua ni mbunge wa Ndaragwa mwenye aliweza kuchukua nafasi yake Secretary General wa chama cha Jubilee bwana anaitwa nani, Jeremia Kioni. 180 Steven Karani ni mbunge wa Laikipia West kutoka kwa chama cha UDA, anasema kwamba rigijane nyumbani. 181 Githua wa Makuru kutoka upande wa Kabete MP UDA. 182 Mukami wa Shira ni women rep wa county ya Nyeri UDA. 183 Anthony Njoroge wa Inaina ni mbunge wa Kieni kutoka chama cha UDA. I think Kieni ilikuwa ni constituency yake Kanini Kega. Kanini Kega ndiye alikuwa na wika pale, but baada ya uchaguzi akaweza kuanguka chini. Huyo ni Anthony Njoroge ndiye anaongoza hapo. 184 Elijah Njoroge Gatundu North MP, hapa I think ni nyumbani kwake Uhuru Kenyatta Gatundu North. 185 Daniel Nanok Turukana West UDMP. 186 Monica Muthoni Lamu Women Rep Independent. 187 Kennedy Ntungulu ni kutoka Ganze constituency chama cha PA. 188 Stanley Mtama Lamu West Jubilee Party. 189 Joseph Namuor Turukana Central UDMP. 190 Faith Gitau Nyandarua Women Rep
kutoka kwa chama cha UDA. 191, Cecilia Asinyen Turukana Women Rep kutoka kwa chama cha kutoka kwa chama cha UDA chake rais William Samoei Arap Ruto. Tuliweza kusema nani ule? Tuliweza kusema Cecilia Asinyen. 192, Pamela Njoki ni mbunge wa Embu ama ukipenda Women Rep wa Embu kutoka kwa chama cha UDA. 193, ladies and gentlemen, Robert Basil ni mbunge wa Yata kutoka kwa chama cha Waipa. 194, Protas Akuja ni mbunge wa Loima kutoka kwa chama cha UDA. 195, Sawa Tandaza. Kuna watu ambao wako na majina mzuri. Sawa Tandaza kutoka eneo bunge la Matuga, chama cha ANC. 196, Pauline Lenguris ni Women Rep wa Samburu. 197, Robert Ukuse ni mbunge wa Endebes kutoka kwa chama cha UDA. 198, George Sankuia kutoka upande wa Kajiado West, chama cha UDA. 199, ladies and gentlemen, mtanivumilia, ni Josh Nyamoko kutoka North Mugirango upande wa Nyamira County, chama cha UDA. 200, Kitilai Olentutu Narok South. Narok South ni mbunge ambaye ni independent. I think unaelewa independent. Independent ni yule mwenye aliweza kuamua kugombea kiti bila ya kuwa na chama chochote. Number 201, tuko na Lea Sankaire ni Kajiado Women Rep kutoka kwa chama cha UDA. Number 202, tuko na Lemanken Aramat. Lemanken Aramat ni mbunge wa Narok East kutoka kwa chama cha UDA. Tuko na mbunge mwingine mwenye aliweza kuunga Gachagua aweza kuondolewa mamlakani, mwenye anaitwa Agnes Pareno kutoka maeneo ya Masaini hapa. Tuko na 204, Gabriel Tongoyo. So Gabriel Tongoyo mwenye anatoka upande wa Narok West ni mbunge wa Narok West kutoka kwa chama cha UDA. 205, Rebecca Tonkei ni mbunge wa Narok, yani ni Women Rep wa Narok na ni kutoka kwa chama cha UDA cha Rais William Ruto. 206, tuko na Catherine Wambilianga kutoka Bungoma ama ukipenda Bungoma Women Rep kutoka kwa chama cha Ford Kenya chake Eugene Wamalwa. 207, tuko na John Makali kutoka eneo bunge la Kandui, chama cha Ford Kenya. Tuko na John Chikati ni mbunge wa Tongaren, Ford Kenya. 209, Susan Ngugi ni mbunge wa Tharaka Nithi kutoka kwa chama ambacho kinaitwa TSP Party. Namba 210, tuko na Mburu Kahangara. Mburu Kahangara ni mbunge wa Lari kutoka kwa chama cha UDA. 211, tuko na Geoffrey Wandeto, Tetu MP, UDA MP. By the way, nimesikia Wandeto akilia kwamba anataka kuomba msamaha kwa kuweza kusign mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Sijui kama ataomba msamaha, amesema yeye mwenyewe ataomba. 212, Ronald Karauri Kasarani MP, chama cha Independent. 213, Jackson Koech kutoka kwa chama cha UDA. 214, Jackson Kosgei, nominated MP UDA. Huyu ni baba yake mzazi, yule mwimbaji kutoka upande wa Rift Valley mwenye anaitwa Emmy Kosgei.
Na kuna kipindi ambapo niliweza kusikia kwamba William Ruto alikuwa anataka kumuoa Amy Kosgei, sijui wewe udaku ulikuja ukaenda wapi? 215 tuko na Adamson Kipsanai, ni mbunge wa Keio North kutoka kwa chama cha UDA. 216 Kagogo Bowen Marakwet East, mbunge wa chama cha Jubilee. 217 Chematia Sajon, ni women rep wa Baringo kutoka kwa chama cha UDA. 218 William Kamket, ni mbunge wa Tiati kutoka kwa chama cha KANU, aliweza kusema kwamba waacha Rigiji aende nyumbani. Catherine Ngelechei ni women rep wa 219 na anatoka upande wa Marakwet, Elgeyo Marakwet, na ni independent candidate. 220 tuko na Ruben Kiborek ni mbunge ambaye ni wa Mogotio na ni kutoka kwa chama cha UDA cha Rais William Ruto. 221 tuko na Kimaiyo Gideon anatoka eneo bunge la Keio South, chama cha UDA. 222 tuko na Musa Sirima, mbunge wa Eldama Ravine, chama cha Rais William Ruto. Namba 223 tuko na Joseph Kipkoros, Baringo North MP. 224 tuko na Joshua Kandi, mbunge wa Baringo Central, chama cha UDA. 225 tuko na Charles Kamurin, mbunge wa Baringo South, chama cha UDA. 226 tuko na John Waluke, Sirisia Jubilee Party. Nakumbuka John Waruke akiiba pesa za nini ile NCPP money. Kuna pesa zenye John Waluke aliweza kuiba. Ilikuwa ni NCPB ama? I think vitu kama hizo. Mamilioni ya pesa. Lakini kesi yake sijui penye ilienda. Na anatoka Sirisia, chama cha Jubilee. 227 tuko na Richard Yegon, ni mbunge wa Bomet East. Chama sote tunajua ni chama cha UDA. Tuko na Richard Kelel, ni 228 mbunge wa Bomet Central. 229 tuko na Brighton Yegon, ni mbunge wa Konoin kutoka kwa chama cha William Ruto, cha UDA. 230 tuko na Francis Sigei, mbunge wa Sotik, chama cha UDA. 231 tuko na Kimngetich Koech, mbunge wa Chebalungu, nyumbani kwake Isaac Ruto. Na Kimngetich Koech anatoka upande wa Chebalungu na ni chama cha CCM, chama cha mashinani, nielewa, chama cha mashinani CCM. Aya, tuko na 232 Linet Toto, siku hizi haiti Toto, sasa amekuwa na familia because aliweza kufanya harusi. Alifanya harusi kweli? Hajafanya harusi. Ameweza kujifungua mtoto. Huyu ni women rep wa Bomet kutoka kwa chama cha UDA. Huyu Linet waliweza kutembea na Gachagua sana sana, mahala ambapo walikuwa anatembea sana sana, but tena ameweza kusign Rigiji aweza kwenda nyumbani. 233 Justice Kemei Sigowet Soin MP. So kuna constituents ambao anaitwa Sigowet Soin, ndipo Justice Kimei anatoka. 234 Nelson Koech, huyu ni mbunge wa Belgut kutoka kwa chama cha UDA. 235 tuko na Beatrice Kimei, ni women rep wa county ya Kericho, chama cha UDA, aliweza kupiga Rigiji aweza kwenda nyumbani. 236 tuko na Joseph Chererot ni mbunge wa Kipkelion East, chama cha UDA, waliweza kusema kwamba Gachagua enda nyumbani. 237 tuko na Kibet Komingoi, ni mbunge wa Bureti
chama cha UDA. 238 tuko na Hillary Kosgei, Kipkelion West, chama cha UDA. Tuko na Benjamin Langat Aina Moi, MP, chama cha UDA. 240 Alfred Mutai, mbunge wa Kuresoi North, chama cha UDA cha Rais Ruto. Tuko na Liza Chelule, ni women rep wa kaunti ya Nakuru, chama cha UDA. Aliweza kusema kwamba Rigiji lazima uweze kurudi upande wa Mathira. 242 Joseph Tonui, ni mbunge wa Kuresoi South. 243 Paul Chebor, ni mbunge wa Rongai MP, chama cha UDA. I think hapa Rongai ndipo mtoto wake Moi, mwenye alikuwa anaitwa Raymond Moi, Raymond Moi manani, alikuwa ameulizia kiti cha ubunge, but chama cha UDA wakaweza kumbwaga chini kabisa, akamwambia wewe bado bwana, rudi pale ukapoe nyumbani ukule mahali ya mzee kwanza. 244 tuko na Fred Kapondi, ni mbunge wa Mount Elgon kutoka kwa chama cha UDA. 245 tuko na Lilian Sioi, Transinsoia Women Rep. Lilian Sioi, Transinsoia Women Rep, chama cha UDA. 246 ladies and gentlemen, anaitwa Naomi Jilo, ni women rep wa Marsabit kutoka kwa chama cha UDA. 247 tuko na Faisal Abdi, huyo ni mbunge wa wapi? Nilienda kutafuta, unajua nimeketi chini bwana, nimeanalyze majina, nimetafuta nini, nimetafuta mahala ambapo wanatoka. Jamani, Faisal Abdi huyu niliweza kukosa mahala ambapo anatoka, but aliweza kupiga kura Gachagua aweza kuondolewa mamlakani. Tuko na 248 Alpha Miruka kutoka Bomachoge chache, chama cha UDA, anasema kwamba William Ruto, ama anasema kwamba Rigathi Gachagua aende nyumbani. 249 Deco Baru, Garissa Township. I think hapa ni pale ambapo Aden Duale, simba wa Garissa mjini, ameweza kuelekezwa mstuni. Nikikumbuka vitu ambavyo my friend anaitwa Leto Steven alikuwa na ripoti, Deco Baro, Garissa Township, aliweza kusema kwamba Rigathi Gachagua aende nyumbani. I think na hapa ndipo nani anatoka, huyu waziri wa environment Aden Duale. 250 Innocent Obiri kutoka Bobasi, chama cha Wiper. 251 Gideon Ogola Onjanda, Bondo MP, chama cha ODM. 252 mtu mwenye aliweza kuwashangaza wengi kabisa, Sabina Chege, aliweza kusaini Rigathi Gachagua aende nyumbani. Just imagine, this is the person mwenye umekuwa akitembea na Rigathi Gachagua. Sabina Chege aliweza kusign only to be astonished kwamba majina yanasoma bungeni. Alikuwa anatarajia tu kwamba atasign lakini wasisome. So Sabina Chege, nominated MP from Jubilee Party, aliweza kusign kwamba Rigathi Gachagua aende nyumbani. Peter Lechakepong, kutoka Sigor MP Jubilee Party. 254 Samuel Chemulel Kapenguria MP kutoka kwa chama cha UDA. 255 Rael Kasiwai, mbunge wa West Pokot, Kenya Union Party, ukipenda KUP. 256 tuko na David Kosing, mbunge wa Pokot South, Kenya Union Party. 257 tuko na Titus Lote Kacheliba, ni kutoka kwa chama, okay, ni mbunge wa Kacheliba na ni kutoka kwa chama cha Kenya Union Party. 258 Joseph Samal Lomwa,
ni mbunge wa Isiolo North kutoka kwa chama cha Jubilee. Dominic Eli Letipila ni mbunge wa Samburu North, chama cha UDA. Tuko karibu kumaliza. 260. Kareke Mbiuki ni mbunge wa Mara kutoka kwa chama cha UDA vile vile. 261. Martin Pepela ni mbunge kutoka Webuye East Ford, Kenya. 262. Tuko na Wanami Wamboka Bumula MP from DAPK party. 263. David Ochieng, mbunge wa Ugenya kutoka kwa chama cha MDG party. 264. Tuko na Kevin Wanyonyi, mbunge wa kwanza kutoka UDA party. 265. Gladys Boss Sholei, Wasinigishu Women Rep, UDA party. Huyu ni deputy speaker wa bunge la kitaifa, na huyu ndiye alikuwa anasomea Rigathi Gachagua kutoka upande wa Wasinigishu, akimwambia kwamba you will know that I'm an iron lady. I will impeach you. 266. Paul Biego ni mbunge wa Chemsei, chama cha UDA. 267. Marian Keitan ni mbunge wa Aldai kutoka kwa chama cha UDA. I think Marian Keitan ndiye alikuwa mke wake aliyekuwa agriculture CS Mitika Linturi, yule mwenye aliweza kufutwa kazi. 268. Samuel Kiprono Chepkonga ni mbunge wa Inapkoi na aliweza kusign Rigathi Gachagua aende nyumbani. 269. Janet CTNA ni mbunge wa Taribo kutoka kwa chama cha UDA. 270. Cynthia Muge ni women rep wa Nandi County. 271. Joseph Leli Mengit M. Wayne MP UDA. Eba, na majina hapa nchini bako unashindwa kusoma. Joseph Leli Mengit ni mbunge wa M. Wayne. 272. Tuko na David Kiblagat ni mbunge wa Soi UDA party. 273. Tuko na Julius Kipi Wot Meli kutoka upande wa Tinderet kutoka kwa chama cha UDA. 274. Julius Ruto Keses MP. Nikikumbuka kwamba kuna kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kutoka Nairobi akaenda ambapo upande wa Keses, akaenda kukataza Oscar Sudi asiende kufanya kazi upande wa Keses, kupiga vita Julius Ruto, na badala Ruto aweza kutetea Rigijia siondolewe mamlakani, because kuna kipindi ambapo Rigijia aliweza kukosana na Oscar Sudi kwa sababu yake. Ninasema kwamba hakuna rafiki wa kudumu katika hii dunia. So Julius Ruto akasema kwamba Ruto Gachagua aende nyumbani. 275. Bernard Kitur Kibor mbunge wa Nandi Hills UDA party akasema kwamba Rigiji nenda nyumbani. 276. Phyllis Barito Jepkemoi ni mbunge wa Moi Ben akasema kwamba Gachagua aende nyumbani. 277. Oscar Sudi Kipchumba wanamuita engineer, na yeye akasema kwamba Rigathi Gachagua aende nyumbani, na Oscar Sudi anatoka upande wa Kapsaret, chama cha UDA. 278. Dani Wanyama Webuye West, chama cha UDA party. 279. Beatrice Adagala ni women rep wa Viiga kutoka kwa chama cha ANC party. 280. Abdullahi Amina Dika Tana River MP kutoka kwa chama cha KANU. 281. Abdi Ali Abdi
ni mbunge wa Ijara kutoka kwa chama cha NAP Kenya. 282 Hussein Bare Abdi ni mbunge wa Taribaj kutoka kwa chama cha UDA Party. 283 tuko na Samuel Gonzirai, mbunge wa Kinangop MP. Aha. 284 tuko na Ibrahim Abdi Mude, Lafei MP. 285 Kerry Kasim Sheikh, mbunge wa Mandera, UDM Party. 286 Sara Fara Maalim Dadab. 287 Karoli Omondi, Suba South MP, ODM Party. 288 Robert Yishimu Gishu MP kutoka chama cha UDA. So Robert Gishimu ni mbunge wa Gishugu, chama cha UDA. 289 Michael Mushira, Ol Jorok MP, chama cha UDA. 290 Jared Okelo ni mbunge wa Nyando, chama cha ODM, pamoja na 291 Mary Emase ni mbunge wa Teso South kutoka kwa chama cha UDA. Ni nani ambaye nimeweza kuacha nje? Na ni nani ambaye nimeweza kurudia? Ndio nimeweza kutafuta moja kwa moja majina ndiposa muweza kuona wale wabunge ambao waliweza kutia signature kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani baada ya kuweza kuhongwa. Lakini kule bungeni wameweza kulala, hawataki kutufanyia kazi, wapitishe miswada ambayo itaweza katupea pembejeo ya bei nafuu, miswada ambayo itaweza kupunguza karo, miswada ambayo itaweza kufanya maisha hapa nchini yawe rahisi, miswada ya kupunguza taxes, miswada ya kuzuia Rais Ruto asiuze Jomo Kenyatta International Airport, asiuze Mombasa Port, asiuze kitu ambacho kinaitwa Ketraco na Kenjen. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji baada ya kuweza kukusomea hayo majina yote? Je, kwa hayo majina 291 ni nani ambaye unahisi kwamba 2027 atarudi bungeni? Na ni nani ambaye wewe unaona kwamba hataweza kurudi kamwe? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Please continue subscribing. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra. Asanteni sana.